ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين، إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يا عظيم السلطان، اللهم إنا نسألك علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا واسعا. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين وذكاء الصالحين وإلهام الملائكة المقربين. رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما، رب زدنا علما وارزقنا فهما. اللهم يا عظيم السلطان، يا قديم الإحسان، يا دائم النعم، يا كثير الجود، يا واسع العطاء، يا خفي اللطف، يا جميل الصنع، يا حليما لا يعجل، صل يا ربي على سيدنا محمد وآله وسلم، وارض عن الصحابة أجمعين. اللهم لك الحمد شكرا، ولك المن فضلا، وأنت ربنا حقا، ونحن عبيدك رقا، وأنت لم تزل لذلك أهلا، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا ميسر كل عسير، ويا جابر كل كسير، ويا صاحب كل فريد، ويا مؤنس كل وحيد، ويا أمانا من كل مخيف، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير عليك يسير، برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ndugu zangu waislamu, kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutukusanya pamoja katika darsa letu hili la kila siku katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukizungumzia Hiwaratul Anbiya'i fil Qur'an, mahojiano ya mitume na jamaa zao kama yalivyo ndani ya Al-Qur'anul Karim. Jana katika darsa tulizungumza majadiliano ya Nabii Luti na jamaa zake, na tukaona ule uchafu ambao watu wa Nabii Luti walifikia, uchafu ambao
uliwapelekea kuangamizwa na Mwenyezi Mungu, na pale mahali walipoishi walipoangamizwa tukazungumza kuwa Mwenyezi Mungu amejalia pana bahari, na bahari ile yatafautiana na bahari nyingine. Kwanza pana uvundo, harufu kali. Pili, maji yake ni mazito kuliko maji mengine ya bahari. Chumvi yake ni nyingi kuliko chumvi za bahari nyingine, na ni mahali ambapo kila siku padidimia chini. Natija ya nini? Natija ya kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumkhalifu mtume wao Nabii Lut. Katika darasa ya jana tulisema leo insha Allahu tutakuwa tukizungumza hiwari ya Nabii Shuaib na jamaa zake. Kwa nini tumemchagua Nabii Shuaib? Kwa sababu Nabii Shuaib ni katika watu au ni katika mitume ambao alikuja akapambana na jamii ambayo imebobea katika uharibifu, katika madhambi, katika mambo ya kibiashara. Akawa Nabii Lut, Nabii Shuaib alayhi salam ataka awaongoze watu wale waliobobea katika kudhulumiana kibiashara. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala twamuomba akituafikia tu mzungumze Nabii Shuaib kwa kile kipimo ambacho Mola atatuafikia jalla jalaluhu. In nuridu illa al-islaha mastata'na wa ma tawfiquna illa billah alayhi tawakkalna wa ilayhi nunib. Nabii Shuaib mtume sallallahu alayhi wasallam alimpa jina, alikuwa akimuita ni khatibul anbiya. Yani kama kuna mtume ambaye alikuwa ni fasihi wa kuzungumza, basi Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam alikuwa ni fasihi daraja ya mwisho, mpaka mtume sallallahu alayhi wasallam akawa yuamuita ni khatibul anbiya. Dhaka khatibul anbiya, huyo Shuaibu ndiyo khatibu wa mitume. Kulingamana na Qur'an, kadhia ya Nabii Shuaibu na watu wake ilikuwa baada ya kadhia ya Nabii Lutu na watu wake. Nabii Shuaibu na watu wake na Nabii Lutu na watu wake wamekaribiana kwa njia mbili. Iktarabu zamanan wa makanan, walikaribiana kwa zama na walikaribiana kwa mahali. Mahali wanavyosema wenyewe, ile sehemu ambayo Nabii Luti aliishi na jamaa zake mpaka wakaangamizwa ni karibu na mahali ambapo Nabii Shuaibu aliishi na jamaa zake mpaka wakaangamizwa. Nabii Shuaibu aliishi maeneo ya Tabuk, karibu na maeneo ya Tabuk, na maeneo ya Tabuk ni katika maeneo ya Sham. Na jana tulizungumza kwamba katika maeneo ambayo ulamai wameyataja kuhusu watu wa Nabii Luti, baadhi yao wamesema ni mpaka wa Jordan na Palestina, ambapo ni huko huko katika maeneo ya Sham. Walikaribiana sehemu na walikaribiana zama. Walikaribiana zama kwa sababu baada ya tukio la Nabii Luti na watu wake, tukio lililofuatia ni tukio la Nabii Shuaib na watu wake. Haya utayapata ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu nne amebainisha kwamba watu wa Nabii Lutwi na watu wa Nabii Shuaib wamekaribiana. Amebainisha katika sehemu nne. Sehemu ya kwanza katika suratul A'raf,
Mwenyezi Mungu aliposema wa amtarna alaihim matara fanzur kaifa kana aqibatu almujrimin. Hawa ni watu wa nabii Luti. Kisha aya mbele ikaja wa ila madyana akhahum shuaiba katika suratul a'raf. Katika suratu Hudi Mwenyezi Mungu akasema musawwamatan inda rabbika wama hiya min adh-dhalimina biba'id, awazungumza watu wa nabii Luti. Kisha akasema wa ila madyana akhahum shuaiba, baada ya nabii Luti atajwa nabii Shuaib. Sehemu ya tatu ni katika suratul Hijri, Mwenyezi Mungu aliposema inna fi dhalika la ayatin lilmutawassimin wa innaha labisabilin muqim inna fi dhalika la ayatan lilmu'minin. Hawa ni watu wa nabii Luti. Kisha akawataja watu wa nabii Shuaib, wa in kana ashabul aikati la zalimin. Ashabul aika ni watu wa nabii Shuaib, kama namna tutakavyokuja kueleza sehemu kwa nini wameitwa ashabul aika. Sehemu ya nne ambayo Mwenyezi Mungu amewafuatisha ni katika suratul Ankabut, Mwenyezi Mungu aliposema walaqad tarakna minha ayatan bayyinatan liqaumin yaqilun. Hawa ni watu wa nabii Luti. Kisha ikafuatishwa watu nabii Shuaibu, wa ila madyana akhahum Shuaiba. Hizi sehemu nne wamefuatishwa watu wa nabii Luti na watu wa nabii Shuaibu. Kipimo ambacho kimepelekea mufassirina wakasema watu wa nabii Luti na watu wa nabii Shuaibu iqtarabu zamanan wa makanan, walikaribiana kizama, baada ya hawa ni hawa, na walikaribiana mahali, kwamba hawa waliishi sehemu ambazo ziko karibu karibu, na wote walikuwa maeneo ya Sham, ambapo Sham kwa leo ni Syria, walikuwa maeneo ya huko. Qur'ani ukisoma katika mambo ya nabii Shuaib, Qur'ani imetuonyesha ya kuwa nabii Shuaib ametumilizwa sehemu inayoitwa Madyan. Je, Madyan ni kabila au Madyan ni mji? Kauli mbili kwa ulama. Wako waliosema Madyan ni kabila, wako waliosema Madyan ni kabila, wako waliokusanya zote mbili wakasema Madyan ni kabila na ni mji kabisa. Yaani wao wenyewe kabila lao ni Madyan, na mji waliokuwa wakiishi ulikuwa ukiitwa Madyan. Na ndio hapa Yaqutul Hamawi, mmoja katika watu wa tarihi, akaeleza akasema Madyan kwa hivi sasa iko upande wa Tabuk, ambapo Tabuk ni katika maeneo ya Sham, na Mtume alikwenda akapigana maeneo kama yale, vita vigumu, vita ambavyo vilimchukua Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu miezi mitatu, manake ni sehemu ya mbali kuanzia Al-Madinatul Munawwara. Asema Yaqutul Hamawi, hivi sasa kati ya Madyan mpaka Tabuk pale Mtume alipokwenda kupigana, asema ni marhala sita. Ina ukipima katika marhala za kupimia utakuta ni marhala sita, kwa hivyo ni mahali pa karibu. Kisha akasema Madyan ni kubwa kuliko Tabuk. Kabila tumelizungumza kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaelekea kwamba kabila lao lilikuwa ni kabila la Madyan. Lakini swali ambalo kwamba litakuja, je, kabila la Madyan ni kabila la Waarabu au si Waarabu? Ukiangalia kulingana na tarikhi inavyozungumza, watu waliokuwa Madyan, watu waliokuwa maeneo yale, ni watu waliokuwa wakizungumza Kiarabu. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hakuna mtume aliyetumilizwa kwa watu ila ametumilizwa kwa lugha yao. Kwa hivyo nabii Shuaib na yeye alikuwa ni mtume anayezungumza lugha ya Kiarabu. Na hapa
kuna athari imepokewa kwamba mitumi waliokuwa wakizungumza Kiarabu, yani mitumi waliotumilizwa nao ni Waarabu, takriban ni mitumi watano. Hii ni athari imepokewa. Wa kwanza ni Nabii Hudi, wa pili ni Nabii Saleh, wa tatu Nabii Ismail, wa nne Nabii Shuaib, wa tano ni Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhim ajma'in. Hawa ni mitumi, ala ma yuqalu katika hadithi ni kwamba hawa ni mitumi walikuwa ni Waarabu na walikuwa wakizungumza Kiarabu. Mbona Nabii Shuaib Mwenyezi Mungu wakati mwingine watu wake huwaita ahlu Madian, wakati mwingine huwaita ashabul Aika? Al-Aika ni kichaka. Wakati mwingine Mwenyezi Mungu husema wa ila Madiana akhahum Shuaiban, manake arsalna ila Madiana akhahum Shuaiban, tumetumiliza kwa watu wa Madian, tumemtumiliza ndugu yao ambaye ni Shuaib. Kwengine Mwenyezi Mungu huwaita ashabul Aika, kwa mfano katika suratul Hijri Mwenyezi Mungu asema wa in kana ashabul aikati la zalimin. Mufassirina wasema wameitwa ashabul aika kwa sababu kijiji walichokuwa wakiishi kilikuwa kimezungukwa na kichaka cha msitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawaita kwa jina kama hili kuwa wao ni ashabu al aika, ni watu wa kichaka. Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam alikuwa na khaswais, na watu wake walikuwa na khaswais. Miongoni mwa khaswais za Nabii Shuaib katika da'wa alikuwa akiwaambia watu wake, inni lakum rasulun amin, mimi kwenu nyinyi ni mtumi amin na ni mwaminifu. Miongoni mwa khasais alizokuwa nazo Nabii Shuaib ni kuwa kila akizungumza na watu wake alikuwa akiwaambia, in uridu illa al-islaha mastata'tu, in uridu illa al-islaha mastata'tu, sitaki mimi ila kutengeza kiasi ninachoweza. Wa ma tawfiqi illa billah, taufiki yangu iko kwa Mwenyezi Mungu. Haya, hizi ni khaswais za Nabii Shuaib katika da'wa, na tutakuja kuzungumza mazungumzo ya Nabii Shuaib na kisha tuzungumze majibu ya Nabii ya watu wa Nabii Shuaib. Na hii ndio maana ya hiwara. Khaswais walizokuwa nazo watu wa Nabii Shuaib ni hizi, yani madhambi waliokuwa nayo. Kwanza ni ibadatul asnam, walikuwa wakiabudu masanamu. Pili ni atatfifu fil kaili wal mizan, ni kupunguza kilo na mizani. Watu wa Nabii Shuaib walikuwa ni wafanyi biashara, si biashara ya ukulima, ni biashara hizi ambazo leo twaziona maduka na wholesale. Kwa hivyo watu walikuwa wakipimiana masukari, watu walikuwa wakipimiana unga, watu walikuwa wakipimiana michele. Katika kupimiana watu walikuwa wakidhulumiana. Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam akatumilizwa ili aondoshe hizi mbili ambazo watu wake walikuwa nazo. Soma kwenye Qur'an, Mwenyezi Mungu asema, qala ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghayru, walikuwa wakiabudu maswanamu, akawaambia haya maneno, muabuduni Mwenyezi Mungu, msimshirikishe. Katika masala ya kilo na mizani alikuwa akiwaambia, wala tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit. Hii ndio hali ambayo Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam alikuwa nayo. Tuingie katika aya ambazo Nabii Shuaib alikuwa akizungumza na jamaa zake. Tutazungumza usulu da'wa ya Nabii Shuaib, tutazungumza uslubu da'wa wa Nabii Shuaib, tutazungumza
mawqifu qaumihi min ad-da'wa, jamaa zake wakati akiwafanyia da'wa majibu yao yalikuwa ni majibu gani, kisha tutamalizia na kuangamizwa kwa watu kama hao. Misingi ya da'wa ya Nabii Shu'aib alayhi salam imeelezwa katika aya tofauti tofauti za Qur'an. Katika suratul A'raf Mwenyezi Mungu ameelezea misingi yake katika aya hizi, wa ila madyana akhahum shu'aiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum fa awful kayla wal mizan wa la tabkhasun nas ashya'ahum wa la tufsidu fil ardi ba'da islahiha dhalikum khayrun lakum in kuntum mu'minin wa la taq'udu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillah man amana wa tabghunaha 'iwaja wa dhkuru idh kuntum qalilan fakatharakum wanzuru kayfa kana 'aqibatul mufsidin. His ayat tukuzifanyia tahlili baadaye pole pole, kila moja alikuwa yuzungumzia kitu gani. Aya zilizomo katika sura Hud, misingi ya dawa ya Nabii Shuaibu ilikuwa ni hii, wa ila madyana akhahum shuaiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghayru wa la tanqusul mikyala wal mizan inni arakum bi khair wa inni akhafu alaykum adhab yawmin muhit wa ya qaumi awful mikyala wal mizana bil qist wa la tabkhasun nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin baqiyatullahi khairul lakum in kuntum mu'minin wa ma ana alaykum bihafiz. Na aya hizi nazo pia tutakuja tuziangalie moja moja. Usuli ya dawa ya Nabii Shuaibu utaiona katika suratu Ash-Shu'ara, Mwenyezi Mungu aliposema kadhaba ashabul aikatil mursalin idh qala lahum shu'aibun ala tattaqun inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa ati'un wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin wa awful kayla wa la takunu minal mukhsirin wazinu bil qistasil mustaqim wa la tabkhasun nasa ashya'ahum wa la ta'thaw fil ardi mufsidin واتقوا الذي خلقكم والجبلة الأولين. Kumalizia misingi ya da'wa ya Nabii Shu'aib ni katika suratul Ankabut, Mwenyezi Mungu aliposema wa ila madyana akhahum shu'aiba faqala ya qaumi ibudullaha warju al-yawmal akhir wa la ta'thaw fil ardi mufsidin. Hizi takriban ni sura 4. Tumechukua aya katika suratul A'raf, tumechukua aya katika suratu Hud, katika suratu Shu'ara na katika suratu Al-Ankabut. Tutaka tuzifanyie tahlili hizi aya zilizomo katika hizi sura nne, tuione da'wa ya Nabii Shu'aibu kabla hatujazungumza majibu ya watu wa Nabii Shu'aibu kwa Nabii Shu'aibu. Katika aya hizi zilizomo katika sura nne utaona Nabii Shuaib alayhi salam kuna mambo aliyafanyia tarkiz, kuna mambo alikuwa akiasisitiza. Jambo la kwanza, alikuwa akiwaambia jamaa zake waabudu Mwenyezi Mungu wasimshirikishe. Na masala ya kumwabudu Mwenyezi Mungu na kutomshirikisha, hii ni da'wa ya kila mtume. Kila mtume aliyetumilizwa kwanza alikuwa akiwahimiza jamaa zake wasimshirikishe Mwenyezi Mungu. Na ndio Mwenyezi Mungu yuwasema, wala kad ba'athna fi kulli ummati rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kila umma walipelekewa mtume, na kila mtume alikuwa akiwaambia jamaa zake an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Muabuduni Mwenyezi Mungu, muyaepuke masanamu msiabudu. Kwa hivyo Nabii Shuaib alayhi salam, na yeye da'wa ya kwanza alikuwa akiwahimiza jamaa zake wa muabudu Mwenyezi Mungu asimshirikishe. Hii yaonyesha
ya kwamba watu wa Nabii Shuaib ni kama wengine walivyokuwa, walikuwa wakiabudu masanamu. Mwenyezi Mungu asema Nabii Shuaib alikuwa akiwaambia, ya qaumi abudullaha ma lakum min ilahin ghayru qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Nini maana qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum? Umewajilia nyinyi ubainifu. Mitume wako sampuli mbili katika da'wa, mitume wote katika da'wa yao wako sampuli mbili. Kwanza, hakuna mtume ambaye hana muujiza, kila mtume alikuwa na muujiza. Nini maana ya muujiza? Muujiza ni dalili ambayo Mwenyezi Mungu humpa mtume ili jamaa zake waamini kwamba huyu ni mtume. Muujiza anaopewa mtume ni lazima mtu mwingine awe hawezi kufanya jambo kama hilo. Ikiwa kutatokea kuna mtu aweze kufanya jambo kama hilo, huwa si muujiza tena. Muujiza katika tauhidi wasema nazalat manzila qawlihi ta'ala sadaqa abdi. Muujiza uko daraja, ni kama kwamba Mwenyezi Mungu yawaambia nyinyi bamba, nimempa huyu mtume muujiza, mujue kwamba huyu bwana yuwasema ukweli kuhusu mimi. Hiyo ndio kazi ya muujiza. Kuna mitume ambao miujiza yao yajulikana, imeelezwa kwenye Qur'an. Kuna mitume ambao miujiza yao haikuelezwa, haijulikani. Miongoni mwa hao mitume ni Nabii Shuaib, muujiza wake haukutajwa. Lakini qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Sasa mitume tumesema wako sampuli mbili. Kuna mitume ambao wakitumilizwa tu hutumilizwa na muujiza kabisa. Yuwazungumza na muujiza uko tayari. Yaani yuwazungumza, nyinyi hamujautaka muujiza, tayari yuwatolea muujiza. Mimi ni mtume, muujiza wangu ni huu. Nabii Shuaib akiwa ni miongoni mwao. Kuna mitume hutumilizwa kwanza wakafanya da'wa, wakafanya da'wa, wakafanya, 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 watu wakiwakataa, ndipo Mwenyezi Mungu sasa huleta muujiza kuwafahamisha ya kwamba ayasemayo ni kweli. Na ndiyo lugha Nabii Shuaib awaambia jamaa zake, qad ja'atkum bayyinatun min rabbikum. Ni kwa sababu alipotumilizwa Nabii Shuaib alitumilizwa pamoja na muujiza kabisa, ili watu wake wamkubali na watu wake wamuamini. Hili ni jambo la kwanza ambalo Nabii Shuaib alilifanyia tarkizi katika da'wa, kulingana na hizi sura ambazo kwamba tumezisoma. Jambo la pili ambalo Nabii Shuaib amelitilia mikazo ni kuwaita jamaa zake, ayu'minu bil yawmil akhir, kuwaita jamaa zake waamini kuwa kuna siku ya mwisho. Utaliona hili katika aya, Mwenyezi Mungu asema ya qaumi abudullaha warjul yawmal akhir. Aliwaambia jamaa zake, muabuduni Mwenyezi Mungu na mutarajie kwamba kuna siku ya mwisho, kuna siku ambayo kwamba tutaondoka, kuna siku ambayo tutakufa. Hili ni jambo la pili amelisisitiza. Yaonekana katika jambo hili ni kuwa jamaa zake walikuwa hawaamini kuwa baada ya maisha tunayoishi kuna maisha mengine. Mbali na kwamba hawaamini, na hawaamini kuwa katika hayo maisha mengine yanayokuja kuna kulipwa kwa mema utakayoyafanya na kuna kulipwa kwa maovu utakayoyafanya. Na ndiyo Nabii Shuaib akawa awakumbusha jamaa zake mambo kama haya. Hili ni jambo la pili. Jambo la tatu ambalo Nabii Shuaib kizisoma aya alikuwa akilifanyia tarkiz ni hifdhul huquqi fil muamalat, kuhifadhi haki katika muamalat. Na hili ni jambo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kila mtume alikuwa akimhimiza kwamba watu wake awalazimishe wachunge haki. Soma aya, Mwenyezi Mungu asema katika suratul Hadid, wa laqad arsalna rusulana bil bayyinat
وَأَنزَلْنَا مَعَهُمُ الْكِتَابَ وَالْمِيزَانَ لِيَقُومَ النَّاسُ بِالْقِسْطِ. Watu wasimame na uadilifu. Lakini ukisoma watu wa Nabii Shuaibu, wao walikuwa kweupe, walikuwa wazi paruanja katika ufisadi wa kupunguza kilo na mizani. Kilo na mizani ni tofauti. Kuna watu wengine hutumia kilo na kuna watu wengine hutumia mizani. Hizi ni lugha mbili tofauti. Kilo na mizani ni vitu tofauti. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema katika hadithi kama sikosei, alisema kilo ni kilo ya Makka, uwizani ni uwizani wa Madina. Yani kama watumia kilo, basi kilo yako ili ipate tumia kilo ya watu wa Makka. Lakini kama kupima kwako watumia mizani, basi mizani yako linganisha na mizani ya watu wa Madina. Na katika hili kuna khilafu wakati mbele, wakati Imam Malik iliwahi kutokea katika masala haya kati yake yeye na Muhammad ibn al-Hasan, mwanafunzi mkubwa wa al-Imam al-A'zam Abu Hanifa. Ukisoma hizi aya utaona haya mambo yalikuwa yamedhihiri. Alikuwa akiwaambia jamaa zake, fa'awfu al-kayla wal-mizana wala tabkhasu an-nasa ashya'ahum. Pimeni kwa ukamilifu kilo na mizani, wala musiwadhulumu watu vitu vyao. Kwa sababu ada yao, watu wakija na mali, yani watu wametoka mashambani, wamekuja na michele, wamekuja watu na pojo, wale wafanyibiashara wakati wanapopima walikuwa wakijiongezea wao. Ile kilo ni mpaka igonge vizuri, tena mbali na kugonga kitu kidogo kiongezwe, kwa sababu wajipimia wao. Anapokuja mtu kununua, sasa ni wao wawapimia watu wengine. Akija mtu mwingine kununua, wao walikuwa ile kilo kabla haijagonga ilianza kushuka tayari, mtu ashaondosha kilo, ashaondosha mizani, ndiyo ishafika, ni wewe utoe pesa upewe haki yako, kitu ambacho mpaka leo chafanyika kwa wafanyabiashara. Mpaka leo maal asafi shadid chafanyika, na Mwenyezi Mungu amewatisha hawa watu, lakini hawatishiki Sheikh, wana roho ngumu kama jabali. Amewatisha katika suratul mutaffifin, yani hawa watu hawa wafanyabiashara wana sura nzima mpaka impewa jina lao suratul mutaffifin, na katika misafu mingine ni suratul takfif, ni sura ya kupunguza kilo na mizani. Aliwatisha vipi Mwenyezi Mungu? Aliwatisha aliposema wailun lilmutaffifin. Nini maana wail? Alwailu wadin fi jahannam. Wail ni uwanja uko kule katika jahannam, kule motoni kuna uwanja waitwa wail. Uwanja huu mtu akisukumwa akiingia ndani ili aufike mwisho ni miaka sabini. Yeye ndio ameutembea, ameufika wapi? Mwisho. Na uwanja wote ni moto. Wailul lilmutaffifin, adhabu kali. Wail ni ya wale wenye kupunguza kilo. Alladhina idha ktalu ala nnasi yastawfun. Watu ambao idha ktalu ala nnasi, wakipima juu ya watu, yastawfuna, ukamilisha. Yani wafanyibiashara, wakulima wakiwaletea wao mali kujipimia wao, yastawfun, hawataki kupungue hata robo, kila kitu kiende kwa ukamilifu. Wa idha kaluhum, sasa wafanyi wenye maduka sasa wakiwapimia watu kwa kilo, au wazanuhum, au wakiwapimia watu kwa mizani, yukhsirun, hupunguza. Nafikiri tuko hadhir na aya hizi. Mwenyezi Mungu akasema, ala yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, kwani hawadhania hawa wafanyi biashara
kwamba wao watafufuliwa lini? Liyaumin adhim, watafufuliwa siku kubwa jamaa, si siku ndogo. Ukubwa wake nini siku hiyo? Yauma yaqumu an-nasu lirabbil alamin. Ukubwa wa siku hiyo ni kwamba watu watasimama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hawa mabwana ilikuwa ndiyo ada yao na mtumi wao alikuwa akiwahimiza. Na ukisoma aya za Nabii Shuaibu alikuwa yuwachunga pande zote mbili. Yuwachunga janibul bai'i na yuwachunga janibul mushtari. Achunga janibul bai'i kwamba wewe mwenye kuuza ukiletewa mali jipimie kikamilifu, usigeongezee. Kisha yuachunga janibul mushtari, na yule mwenye kununua akija na yeye kununua pia mpe kiukamilifu, usimpunguzie. Zote mbili amezichunga. Na hizi aya ukisoma utaona amezichunga vipi. Soma hapa, faauful kaila wal mizana, hapa amechunga janibul mushtari. Wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, amechunga janibul bai'i. Pande zote mbili amezichunga. Na leo maal asafi shadidi, mutakubaliana na mimi kwamba hali imekuwa mbaya zaidi, mpaka ukienda dukani kununua sukari wewe shapimwa kabisa, si ndio hivyo? Sukari robo. Zamani ilikuwa ikipimwa ukiangalia, yani wadhulumiwa huku waona. Ile sukari imewekwa kabla haijagonga baiona, nadhulumiwa. He, wallahi haina neno. Angalau kidogo imeanza kushuka ndiyo ikatolewa. Siku hizi ishapimwa, hata huoni mdhulumiwa vipi. Wewe ukifika watoa senti, wapewa sukari robo yako iko kwenye kifuko. Sasa ni robo si robo, almuhimu sukari umepewa, si ndio? Enda zako nyumbani ukaangalia shughuli nyingine. Hii ndio hali ambayo tumefikia, lakini kuna adhabu, kuna adhabu. Na jana nilizungumza na lugha hii naikariri leo, usikubali ndugu yangu mfanye biashara shaitani akaipamba batili ukaiona, ni sawa. Matatizo mengi mengi mengi, madhambi tumbi nzima tunaoyafanya sisi, ni tazyinu shaitani, ni shaitani kuipamba ile batili ukafikia mahali ukaiona ya kwamba ni haki. Ndugu yangu mfanyi biashara, hakitozidi kwako wewe ila kile ulichoandikiwa na Mwenyezi Mungu, kile ambacho Mola amekuandikia ndicho utakachokipata. Hakuna dharura ya kula mali za watu, hakuna dharura ya kuwadhulumu watu. Kile ambacho Mola amekipanga hicho piki yake kitakuwa ndicho chako, basi jaalia kiwe ni cha halali. Hii mali, hizi dhulma unazozifanya, hawa watoto watakao kurithi, wengine hata dua hawatakutilia. Wangapi jamaa wametangulia watoto wao hata al-Fatiha hawasemi? Wangapi wameondoka duniani matajiri tumbi nzima wameondoka, watoto wao hata kuketi aseme ngoja leo nisome ikhlasi tatu nimtunukie babangu, pia hawafanyi. Watu wameirithi mali waitumia. Sasa fikiria hisabu ya mali ile siku ya kiyama ni yako, wakati manufaa ya mali yale pamenufaika watu wengine. Fikiria hapo, hisabu siku ya kiyama ni wewe, kwa sababu utakwenda kuulizwa mali umekusanya vipi, kwa halali kwa haramu. Lakini manufaa ya mali ushaondoka umewaachia watoto, mali ambayo kwamba ni ya haramu, watoto wamenufaika na mali, wao ndio wamekimbia na magari, wao ndio wameishi majumba ya fakhri, wao wamefanya, wameoa, wamefanya kila kitu, manufaa wapate wengine, wewe siku ya kiyama unaenda kuhesabiwa. Basi jaalie iwe ni halali, angalau kile unachokikusanya kiwe ni cha halali bila ya kuwadhulumu watu wengine. Hili ni jambo la tatu ambalo Nabii Shuaib, ukizisoma hizi aya utaona alikuwa akilifanyia tarkiz. Katika mambo aliyokuwa akiyafanyia tarkiz kulingana na aya ni annahyu anil ifsadi fil ardh,
kuwakataza watu wake kufanya uharibifu katika ardhi. Utaiona hiyo katika aya, wala tufsidu fil ardi baada islahiha dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Msifanye uharibifu. Ni kwamba hawa mabwana mbali na yote waliokuwa wakiyafanya kisha walikuwa wakifanya na uharibifu mwingine katika ardhi, uharibifu ambao Nabii Shuaibu alikuwa akiwakataza jamaa zake na uharibifu kama huo. Hili ni jambo la nne. Jambo la tano, ukizisoma hizi aya utapata kwamba Nabii Shuaib alikuwa akiwakataza watu wake, an saddi nnasi anil iman, kuwazuia watu kumwamini Mwenyezi Mungu. Na hili ni tatizo. Watu wakiwa wamepata uongozi kwa njia ya batil, anapokuja mtu mwingine kutaka wale viongozi ambao ni mabatili wawache ule ubatilifu, wale viongozi hutumia kila mbinu kuhakikisha kwamba wale muslihina da'wa yao haifaulu. Narejelea haya maneno. Mtu yoyote ambaye amepanda cheo, amepanda daraja, akafikia mahali akaupata uongozi, lakini pale kwenye uongozi hakufikishwa na haki, amefikishwa na batil, anapotokea mtu chini yuwamwambia kwamba shekhe unalolifanya ni batil, na yuwaambia watu kwamba yule bwana amefika pale kwa njia ya batil, yule bwana kule juu hufanya kila mbinu kumnyamazisha huyu wa chini ili sauti yake isisikike, ili kule aliko asiteremke wapi? Asiteremke chini. Ni mambo twayaona kidunia, kisiasa, twaishi nayo sisi, twayaona. Na watu wa Nabii Shuaibu ndio hali waliokuwa nayo. Utajiri waliokuwa nao ulikuwa ni utajiri wa batil. Nabii Shuaibu alipokuja akawa awaambia watu kwamba hawa mabwana wawadhulumu nyinyi, wale mabwana walisimama kidete kuwafahamisha wale wanaodhulumiwa kuwa huyu Shuaibu ndiye mpuuzi, wenye haki ni sisi tunaowadhulumu. Na wenyewe katika tarehe husema lidhalimi jaula au lidhulmi jaula walilhaqi daula. Lidhulmi jaula, dhulma huja wakati fulani ikawa imetawali au ikatawali ikawa ndio ambao kwamba yaongoza, lakini haidumu, ndio jaula. Manake huja ikatawali ukaiona dhulma imezagaa, kisha ni jaula tu, huwa yazunguka pa kuanguka. Ikianguka huja haki, haki ikija lilhaqi daula, haki ikija hutawali ikaendelea, kwa sababu haki ni dola na dhulma ni jaula, ni mzunguko. Soma hizi aya, Mwenyezi Mungu asema, Nabii Shuaibu awaambia watu wake, wala taq'udu bikulli siratin tu'iduna wa tasudduna an sabilillahi man amana wa tabghunaha iwaja. Alikuwa akiambia jamaa zake musikae katika barabara mwawazuia watu kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mwataka badala ya kuwa na njia moja kuwe na njia nyingi ambazo ni njia zote za batil. Hizi ndugu zangu tulizozisoma ndiyo mambo ambayo Nabii Shuaib alayhi salatu wassalam aliyafanyia tarkizi katika da'wa, takriban mambo matano, kuanzia imani, kuamini siku ya mwisho, wasipunguze kilo wala mizani, wasiwazuie watu kumwamini Mwenyezi Mungu, wasifanye uharibifu katika ardhi. Haya ni mambo matano, ukizisoma zile sura ambazo tumezisoma, Nabii Shuaibu alikuwa akiwafanyia tarkizi katika mambo kama haya. Katika aya hizi kuna uslub ambao Nabii Shuaib alikuwa akiutumia, uslubi mzuri sana.
wa kidawa. Uslubi wenyewe alikuwa akiwaambia kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, jamaa mshapata ubainifu kutoka kwa Mola wenu. Maana yake ni muujiza, Mwenyezi Mungu amenitumiliza na muujiza na nishawaonyesha muujiza. Katika uslubi alikuwa akiwaambia ya qaumi araaitum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa razaqani minhu rizqan hasana, jamaa muonaje ikiwa mimi nimeongoka na Mwenyezi Mungu ikawa yuwanipa riziki nzuri, riziki ya halali. Katika uslubi aliyokuwa akiwakumbusha jamaa zake alikuwa akiwaambia wadhkuru idh kuntum qalilan fakatharakum, alikuwa akiwaambia ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salih wama qaumu lutin minkum biba'id, alikuwa akiwaambia wastaghfiru rabbakum thumma tubu inna rabbi rahimun wadud, alikuwa akiwaambia inni arakum bi khair wa inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, na aya nyingine mpaka mwisho alikuwa akiwaambia wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Uslub wa da'wa ya Nabii Shuaib, kwanza alikuwa akitegemea dalili, alikuwa akiwaambia kad ja'atkum bayyinatun min rabbikum, sizungumzi maneno ya bure, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaletea dalili muujiza katika ninayoyazungumza. Hili ni jambo la kwanza. Katika mambo aliyokuwa akiyategemea katika uslubu da'wa ni atadhkiru bi ni'amillah, alikuwa akiwakumbusha neema za Mwenyezi Mungu alizowapa. Katika aya gani? Alipowaambia wadhkuru idh kuntum qalilan fakatharakum, kumbukeni wakati nyinyi mlipokuwa ni kidogo Mwenyezi Mungu akawafanya wengi, mkazaana mkawa wengi. Baadhi ya mufasirina wasema walikuwa ni mafukara, Mwenyezi Mungu akawatajirisha wakawa matajiri kwa biashara. Alikuwa akiwakumbusha bimaswiri almufsidin, kwamba waharibifu mwisho wao huwa ni upi. Alikuwa akiwaambia wama qaumu lutin minkum biba'id wala yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin au qauma hudin au qauma salih wama qaumu lutin minkum biba'id, jamaa kumbukeni watu wa Nuh walipatwa na nini, watu wa Hudi walipatwa na nini, watu wa Salih walipatwa na nini, na walipatwa na kitu gani, na kumbukeni hivi karibuni watu wa Nabii Luti walipatwa na nini. Alikuwa akiwakumbusha wayakumbuke mambo yaliyopita. Alikuwa akitumia uslubi mbili Nabii Shuaib, uslubu tahdhir wa uslubu tabshir. Alikuwa akitumia uslubi wa kuwafanyia tahdhiri watu. Uslubu tahdhir alikuwa akiwaambia inni akhafu alaykum adhaba yawmin muhit, jamaa kuna adhabu naogopa isije kawapate. Alikuwa akitumia uslubu tabshir kuwapa watu bishara, akiwaambia wastaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi inna rabbi rahimun wadud. Na hizi ni uslubi mbili katika da'wa, ni muhimu sana katika da'wa kuwa na uslubi mbili. Mueleze mtu kwamba ukifuata Mwenyezi Mungu atakupa hiki kizuri, na ukikhalifu kuna kitu fulani ambacho kwamba ni kibaya Mwenyezi Mungu atakupa, ili yule mtu aone zuri na vile vile aone kwamba lau nisipofanya nisipofuata ni kitu gani ambacho kwamba kitanipata. Alikuwa akiwazungumzia jamaa zake katika uslubu da'wa, alikuwa akiwahimiza waache atanazu kuteta. Soma aya, Mwenyezi Mungu asema wa in kana ta'ifatun minkum amanu billadhi ursiltu bihi wa ta'ifatun lam yu'minu fasbiru hatta yahkum Allahu bainana wa huwa khairul hakimin. Tusitete jamaa, tufangeni subra wale walioamini wasitete na makafiri, makafiri wasitete na Waislamu mpaka Mwenyezi Mungu atakapoleta hukumu. Mwisho kabisa uslubu wa Nabii Shuaibu ulikuwa ni uslubu wa ikhlas, uslubu wa ikhlasi wa dhihiri, alipoambia jamaa zake
wama as'alukum alayhi min ajrin in ajriya illa ala rabbil alamin. Hii da'wa ninayoifanya si maombi, sitaki mchele wenu, sitaki sukari yenu, sitaki majani yenu. Atakayenipa mchele, sukari na majani ni Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Sasa haya ndugu zangu tumeona ndiyo mambo ambayo kwamba yamemzunguka Nabii Shuaib. Tumezungumza uslubi wake wa da'wa, tumezungumza hiki na hiki, lakini hiwar ni watu wajibishane. Katika haya yote waliotangulia, watu wa Nabii Shuaib walikuwa wakimjibu vipi? Majibu yao utayaona katika hizi aya. Aya ya kwanza, qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul wa inna lanaraka fina dha'ifa wa laula rahtuka larajamnaka wama anta alaina bi'aziz. Jawabu la kwanza. Jawabu jingine, qalu innama anta min almusahharin. Jawabu la tatu, wama anta illa basharun mithluna wa inna dhunnuka lamin alkadhibin. Jawabu lingine, qala almala'u alladhina istakbaru min qawmihi lanukhrijannaka ya Shu'aibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina aw lata'udunna fi millatina qal awalau kunna karihin. Jawabu lingine, qalu ya Shu'aibu aswalatuka ta'muruka an natruka ma ya'budu aba'una au an naf'ala fi amwalina ma nasha innaka la antal halimur rashid. Haya ndiyo majibu wakati Nabii Shuaib ametumia uslub aqlani, uslub wa akili, na alitumia uslub atifi kwamba nyinyi jamaa zangu, lakini majibu ya jamaa zake yalikuwa ni haya. Majibu ya jamaa zake yamesimama katika takriban vitu vitano. Majibu ya jamaa zake, kitu cha kwanza, walikuwa wakimwambia Nabii Nuhu kwamba haya unaoyazungumza sisi hatukuelewi, na hili ni afa. Yeye ni mtume yuwafanya da'wa, yuwazungumza, au hata kama ni wewe wamfanyia mtu da'wa, wazungumza nusu saa nzima, kisha utumalize kwamba unasema nini, sijakuelewa bado. Ndio uslubi wao. Qur'ani yasema, bali mwambia Nabii Shuaib, qalu ya Shuaib ma nafqahu kathiran mimma taqul. Yaani Nabii Shuaib huzungumza, akawapa mawaidha, akawaambia, kisha akikoma kumwambia he, ulikuwa unasema hatujakuelewa, hela regelea tena lugha ambayo kwamba ni kuvunja moyo katika asalibu da'wa. Hili ni jambo la kwanza walikuwa wakilizungumza. Jambo la pili ambalo Nabii Shuaibu alijibishwa na jamaa zake, walimjibisha kwamba ni ile dhaafu almakanati alijtimaiya, kwamba wewe mwenyewe ni dhaifu, wewe mwenyewe ni dhaifu, na sisi tutataka huyo mtume tutakayeletewa awe ni mtu mwenye nguvu, kwa sababu fikra zao ni kwamba sharti ya mtume ni awe na nguvu. Mtume akiwa ni dhaifu, ni kifefe kifefe kwa lugha ya leo, huyo hafai kuwa mtume. Na ndio walikuwa wakimwambia jamaa zake, wa inna lanaraka fina dhaifan, sisi tukuona wewe kwetu sisi ni mtu mnyonge, tutakapokuja kumzungumza Nabii Musa mtaona lugha hizi alikuwa akizitumia akimjibu nabii. Tukizungumza Nabii Musa tutakuja kumwona Firauni lugha hizi alikuwa akizitumia kwa Nabii Musa, yani lugha za kuwafahamisha watu kwamba mtume wenu mwenyewe ni mtu duni, mtu hana cheo chochote. Tutakuja kuziona Firauni amwambia jamaa Firauni, ya qaumi alaysa li mulku misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti afala tubsirun am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin.
mimi na huyu ambaye kwamba yeye mwenyewe yadharauliwa, hata maneno yake pia hayaeleweki, mimi na yeye bora nani? Uslubi wa dhafu almakanati ijtimaiya, na ndio uslubi ambao waliotumia watu wa Nabii Shuaib. Ukisoma hizi aya ambazo tumezitanguliza, katika uslubi waliotumia ni kumsingizia Nabii Shuaibu kuwa ni amerogwa, walipomwambia innama anta minal musahharina, usijilizungumza zungumza haya maneno, ila wewe kuna mtu ankuroga wewe, na kwa lugha leo usema na aliyekuroga ankufa. Kwa hivyo ina maana huna tena njia yako ya kutopoka hata ukatibiwa, kwa sababu mchai wako ankufa. Katika, na hii masala ya kwamba umerogwa, umerogwa ni mchawi, tutakuja kuona kwamba kila mtume alikuwa akibandikwa ila kama hii. Katika mambo waliomjibisha nayo Nabii Shuaib ni kuwa wewe mwanadamu kama sisi, na ikiwa kuna dharura Mungu kuleta mtume, basi ilikuwa tekana ave nani? Ave malaika, sio mtu ambaye amezaliwa tumuona mara ameingia sokoni anunua tomata, mara ghafla yeye na mke wake wankosana, mara ghafla kisha tuambie huyu ni mtume wetu, haiwezekani. Walikuwa wakimwambia ma anta illa basharun mithlu, e mwanadamu kama sisi. Na Sayyid Muhammad ibn Alawi al-Malik katika kitabu chake Mafahimu Yajibu an Tusahhah, ana mlango mzima ameuita albasharia, ubinadamu. Katika mlango huu alikuwa yuwabainisha kwamba mtumi yoyote ukimwangalia kwa jicho la ubinadamu almujarrada utakuwa kafiri. Mtumi yoyote ukimwangalia kwa jicho la utumi almujarrada pia utakuwa na makosa. Abainisha asema ni sharti mtumi umwangalie na macho mawili, umwangalie biaini albasharia min jiha na biaini nubuwa min jihatin ukhra. Kwa upande huu umwangalie kwamba ni mtumi, na kwa upande mwingine umwangalie kuwa, upande huu umwangalie kuwa mwanadamu na upande mwingine umwangalie kuwa ni mtumi. Na haya mawili yamekusanywa katika aya moja, qul innama ana basharun mithlukum janibul basharia yuha ilayya ni janibun nubuwa. Lazima mitume waangalie kwa hizi njia mbili, janibul basharia na janibun nubuwa, kama namna walivyoelezwa ndani ya Al-Qur'anul Karim. Walimwambia Nabii Shuaibu kwamba wewe ni mwanadamu kama sisi, na ili Mwenyezi Mungu alete mtume tumwamini lazima awe ni malaika. Na ndiyo majibu aliyokuwa akipewa mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ukisoma katika sura Al-Isra, Makuraisha amwambia mtume, kama wataka tukuamini, tutaka kwanza tukuone ukipanda ukielekea mbinguni. Tutamwona Muhammad yule yupanda yule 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 yule, upande mpaka upotee, tukuone tutajua kwamba huyu asingelipanda ila ni mtume huyu. Kisha ukipanda, tutaka tuzione mbingu zimpasuka, tukuone Muhammad yule pap amepenyeza ameingia ndani. Tunataka tukuamini. Ukishapoingia kule ndani, tunataka tuone wateremka, tena wateremka na malaika. Ile malaika ateremka na wewe akwambia, angalia jamaa, huyu ni mtume, huyu ni mtume, huyu ni mtume. Ndio tukuamini. Na hata ukiteremka, hata tukikuona umpande, na hata tukakuona wateremka na malaika pia hatukuamini, mpaka tukuone wakati wateremka, wateremka na kitabu. Ukishika swaja nacho kitabu hicho, kitabu hicho kikija hapa duniani utufungulie tukisome, tusome sisi wenyewe, kiwe chaeleza kuwa wewe ni mtumi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ndio tukuamini. Mtume aliwajibu aliwapa jibu moja tu, aliwaambia hal kuntum illa basharan rasula, katika sura Al-Isra. Jamaa, mimi nina sifa mbili, ni mwanadamu na ni mtumi, basi hayo mengine ya mbingu kupasuka ya nini, hayo ni ya Mwenyezi Mungu, akitaka zipasuke zitapasuka. Hii ndio hali waliokuwa nayo.
katika mambo waliyomjibisha nayo Nabii Shuaibu ni at-tahdidu bin nafi, walimtisha kwamba watamtoa mji, walimtisha kwa watamtoa mji. Soma hizi aya. Waqala al-mala'u alladhina istakbaru min qaumi lanukhrijannaka ya Shuaibu walladhina amanu ma'aka min qaryatina, tutawatoa hapa mjini au la ta'udunna fi millatina, ikiwa hamutaki tuwatoe mji basi ni murudi katika mila yetu, murudi katika kile ambacho sisi twakiamini. Haya ndiyo majibu. Kwa hivyo utaona ile subra aliyokuwa nayo Nabii Shuaib pamoja na majibu mabaya aliyokuwa akijibiwa na jamaa zake, na sehemu nyingine wakimwambia kuwa watampiga mawe. Nabii Shuaib alayhi salam ni kama mitume wengine, kuna mahali ilipofika aliwatia Mwenyezi Mungu. Qur'ani yasema wa ya qaumi amalu ala makanatikum inni amil sawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa man huwa kadhib wartaqibu inni ma'akum raqib. Katika aya nyingine walimwambia Nabii Shuaib fa asqit alaina kisafan min as-samaa in kunta min as-sadiqin, ikiwa wewe ni mkweli tuteremshie vipande vipande kutoka mbinguni vituangamize. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema fakadhabuhu fa akhadhahum adhabu yawmi dhulla innahu kana adhaba yawmin adhim. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu asema fa akhadhatuhum arrajfa fa asbahu fi darihim jathimin. Hizi zote ni aya zaonyesha namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaangamiza watu kama hawa. Mwenyezi Mungu aliwaangamiza na arrajfa, mtetemeko. Tetemeko mmoja tu kawaangamiza watu wote. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu aliwaangamiza na aswaiha, ukelele. Na tutakuja kumzungumza Nabii Swalih katika darasa zijazo, utaiona adhabu ya ukelele namna inavyoangamiza. Adhabu ya ukelele ni Jibrili huamrishwa akapiga ukelele mmoja tu. Wajua ukelele, nafikiri kama ule ukelele wa wanafunzi ule, si ndio? Sasa huu ni wa Jibrili, ukelele mmoja tu ukiingia katika sikio, mtu amefariki, mtu amekufa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwokoa Nabii Shuaib na waumini waliokuwa wamemwamini Nabii Shuaib alayhi wa ala nabiyina as-salatu wassalam. Lakini ndugu zangu, pamoja na kwamba watu wameangamizwa na pamoja na kwamba Nabii Shuaib ameokolewa, lakini angalia ile sikitiko alilokuwa nalo Nabii Shuaib. Alizungumza na watu wake baada ya kuwa wameangamizwa, aliwaambia ya qaumi ablaghtukum risalati rabbi wa nasahatu lakum. Bashangamizo yuwazungumza na watu waliokufa, enyi jamaa zangu, ablaghtukum risalati rabbi, nimewaletea ujumbe wa Mola wangu, wa nasahatu lakum, nimewanasihi, hamkuniamini mpaka leo mumeangamia, fakaifa asa ala qaumin kafirin, vipi mimi nitawasikitikia watu ambao ni makafir, watu ambao wamemkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huu ndiyo mjadala na ndiyo mahojiano yaliyokuwa kati ya Nabii Shuaibu na jamaa zake. Katika mahojiano haya ndugu zangu, kuna faida nyingi tumezipata, lakini miongoni mwa faida ambazo kwamba tumezipata ni kwamba kila mmoja akusanye mali kwa njia ya halali, asifanye haramu, kwa sababu haramu kama ile yaweza kumpelekea yeye akawa ni mwenye kuangamizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa faida ambazo kwamba tumezipata ni kwamba da'ia yoyote anapofanya da'wa, miongoni mwa mambo ambayo aweza kupambana nayo ni kutishwa. Kutishwa, lakini ukiwa na msimamo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakujalia ufaulu.
Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya mengi tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia katika darasa yetu ya kesho, tutakuwa tukimzungumza Nabi Hud alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam, na da'wa yake kwa jamaa zake na watu namna walivyomkataa Nabi Hud. Mwenyezi Mungu inshallah tuafikie kila la kheri. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. إخلاص زاد قلوبنا نمضي إلى نور اليقين ونرتقي قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا